kwenda kula la mifupa za kuku tu na sima hapa kila siku. Angalia venye amekonda. Sio kwa vizenye hiyo wala. Hata sijui yako vipi na yako yako kula vipi. Chiki toka tumogo. Angalia venye akaa. Lelelele bila kosa watu tu hapa mwangalie. Oneni, cheki kama mnataka mkujie. Wana ataka hizo mifupa. Wala si tumekonda kama wewe. Si eti kuongea. Acha umbwaki ni set kuli mfupa zangu za takaizo mifupa zako. Kwenda huko. Chekiana hata pesa ya jaba chonga chonga mifupa tu hapa. Nua jaba acha ugumu.